ni mashine nzuri. Inapukutua vizuri, haiachi mahindi kwenye magunzi. Inarahisisha zaidi kuliko mwanzo. Mashine hizi zimekuwa na baraka na manufaa kwa wengi. Faida niipata ni kubwa. Wanapukutua maharage, wanapukutua alizeti. Haistaki, haikuwa mikwami, haina mikanda mingi kama hizo nyingine. Hili inavyoitwa imara ni mashine imara kweli. Ningependa kuambia wakulima sasa ni kipindi cha teknolojia hii. Wale ambao bado hawajisikia mashine kwa kweli na washauri wanunue. Imara. Kamata fursa.